Wanaharakati wa kupambana na utumizi wa mihadarati katika kaunti ya Kwale wanashinikiza sheria kuundwa ama kubuniwa kuhakikisha mugukaa unauzwa kwenye sehemu maalum na wanauza kupata vyeti vya afya ya umma vinavyotolewa kwa idara ya chakula. Haya ni huku wazee wa kaya wakitaka uzaji na utumizi wa mugukaa katika kaunti hiyo kupigwa marufuku kabisa. Lawrence Nganga anaarifu zaidi. Wanaharakati wa kupambana na mihadarati wanasema uzaji wa muguka umekuwa wakiholela na sasa kunahitajika sheria za kudhibiti biashara hiyo. Kulingana na mkurugenzi wa kituo cha kurekebisha tabia cha Tinswatch Cosmas Maina, bidhaa hiyo inafaa kuuzwa kwa njia maalum ili kuzuia watoto kuinunua na kulinda afya ya wanaoitumia. Kwanza tunasema kwamba wanauza wapate vibanda ambavyo labda zaweza kuwekwa kala ya green, kwamba mtu yote anauza mogoka asiamke asubuhi na kuja na kijerikani wala kisufuria aekelee mahali ama box aekelee mahali tu auze mogoka kiholela. Exposure ya mogoka pia kwenye viboxi haieleweki, kwa sababu ni kweli inaleta uchafu mwingi. Kwa hivyo tungependa wavae gloves, tungependa wakuwe na apron ama wawe na overcoat kuweza kuzuia kukushikana na uchafu. Ya tatu pia tungetaka waweze kuwa na certificate za food handling. Mgoka pia unasemekana kuwa kizingiti cha kupambana na utumizi wa madawa mengine ya kulevya kama vile heroin na cocaine. Na methadone, shida kubwa ambayo tunapata hata pale kumbani ni kwamba jamaa wakishatumia methadone, wakitoka tu hapo nje kwa methadone program, kitu cha kwanza wanauziwa ni mogoka. Mogoka so far mimi naweza sema madhara yake ni kukosa usingizi, kukuweka wasiwasi mwingi. Wazee wa kaya wakiongozwa na msemaji wa jamii ya Kidigo Ali Chirau Mwakwere wakishikilia ni sharti mogoka upigwe marufuku kabisa katika kaunti ya Kwale. Lakini huu mugoka ndio leta vijana watumia vipanga. Mapanga yale. Ni mugoka. Wote mugoka, kwa sababu lazima wapate mugoka wale ili wafanye starehe zao ambazo ziliweki. Msipozuia mugoka, vipanga vitazidi. Sisi kama wazee wa makaya hatutaki mgoka. Hatutaki mgoka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana. Mpaka watoto wa kike sasa wanakula mgoka. Bunge la kitaifa likitakiwa kubatilisha sheria na kufanya mgoka mmea haramu. Viongozi wa kidini wanasema madhara yake yanazidi manufaa. Tutasema sheria upangwa, na ikiwa wameruhusu kwamba ni cash crop lakini imethubutu kwamba ni uzao ambao kwamba una madhara, sheria yaweza ikakaliwa kwenye bunge na ikabadilishwa na isifanye kazi. Kuna dini yoyote ambayo kwamba imeruhusu matumizi ya kitu ambacho kinadhuru? Sawa, hata hicho chakula Mwenyezi Mungu amesema kula chakula ambacho kwamba ni halali na ni kizuri. Hicho hicho chakula ni halali alafu ni kizuri, hakikudhuru. Je, kitu ambacho kwamba kiwalalishwa kuongeza ushuru haija kuwa kisuluhisho, kwa sababu wale ni waathiriwa wako mazombi. Ukiongeza nao pia wataongezewa bei na bado watanunua. Serikali ya kaunti ya Kwale imeweka kanuni kali za kudhibiti mogoka kwa kuongeza ushuru maradufu kwa biashara hiyo. Lawrence Nganga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale. Baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.